katika makala haya ya Wako Wapi kirasmi. Wana JB. Na kujua sana, wanasema wanaitwa Muscle Busolo. Okay, asante. Karibu sana. Asante. Hali makala ya kwapi. Wakenya wanauliza bwana Muscle Busolo, JB, alienda wapi? Uko wapi siku hizi? Watu wakusikia, wakuoni? Niko hapa Nairobi. Naam. Mzima. Naam. Bado kwa kazi yangu kwa coach magolkipa. Wapi uko? Niko na wana kutafuta wakupate wapi? Niko na team ya Mosca, Ministry of Sports and Culture and Arts. Ando na wafundisha magolkipa wao. Naam. Tuko katika Super League ya Nairobi. Naam. Unasema ulikuwa goalkeeper matata sana miaka ya 80 na 90. Je, ulianza lini kwa mambo haya ya mpira? Na mbona huko defender ama striker ukaamua kwenda kwenye kulinda lango ambayo ni kazi yenye kuna pressure mingi sana? Kwa kusema kweli si kuanzia kama goalkeeper, nilianza kama mchezaji wa ndani. Naam. Tukiwa wadogo katika mitaani kwenye street huko. Wapi huko mitaa ya wapi? Kaloleni. Mtaa Kaloleni. Naam. Mimi nilizaliwa Fafa Kunguni, lakini nimelelewa mtaa Kaloleni. Naam. Hasa katika ile michezo timu za watoto mitaani kwa anacheza mbele. Nakumbuka vile nilipoanza goli, kuna timu tukotoka timu yake kwa inaitwa Young Wanderers. Naam. Tulikuwa tunacheza hii mechi ya mitaa, tukafika finali. Tukawa mimi ni kwa striker, nilifunga hat-trick. Tukawa na lead bao 3-0. First half, second half. Tulikuwa na kipa. Wakati hiyo kipa alikuwa ni yule ajui mpira. Yule ajui mpira ndio kwa kwenye goli. Ikawa mpira kianza, yule mpira ilikuwa inapigwa kwa mbali zikiingia. Kwanza ikafungua ya pili, nikaona itakombolea. Nikajiamulia, nikasema acha mimi rudi golini. Niangalie tuweze kuzuia, tutokee na ushindi. Nilivyorudi golini, na hiyo ndio ilikuwa wakati wangu kwanza kushika goli. Nilishika mpaka tukashinda lile kombe. Na tukasikia ndio akasema kumbe sasa tunajua goalkeeper tuko naye. Naam. Heri wewe uko huko. Heri mimi niko golini, lakini bado nilikuwa sitaki. Maana yake nilikuwa naona wakinywa chakula mimi sijui mpira. Naam. Sasa wakapanga wakasema kila wakipanga kikosi wananipanga nishike goli. Nikikataa wananiambia kae nje. Na kaile ile kupenda mpira na kaa kidogo nasema okay acha niingie golini. Hivyo nilikuja goalkeeper. Basi ukajipata vipi kwenye AFC? Ndio wakati ule AFC ilikuwa timu kubwa sana. AFC mwanzo nilipotoka, mwanzo nilianzia Kaloleni nikacheza na Kaloleni Welfare. Naam. Hiyo ilikuwa hiyo sasa ndio kama hiyo Super League ya sasa. Nikacheza nao miezi 6. Black Mamba ikanichukua timu hapo hapo Kaloleni. Ilileta fujo sana. Ndivyo hapo nilikuwa najianza kujua kumbe pia mimi ndo maana sana. Mimi nilikuwa mtoto mdogo sana. Naam. Miaka mingapi? Nilikuwa kama miaka kama 13, 14. Mdogo pia. Wakaning'ang'ania, hata mzazi wangu alikuwa anashangaa akija kunichukua, huyu anakuja kunichukua, nataka niende naye. Lakini mimi mwenyewe nikaamua nikaenda Black Mamba. Nikawachezea kidogo, ndio tukaenda kucheza friendly ya timu ya ilikuwa KCC, ilikuwa timu yao imeanzisha ndio ya Maziwa. Na nipo wa join Maziwa. Kulikuwa na hii challenge kama ndio hii Go TV sasa. Naam. Tukacheza Go TV mpaka finali tukachukua kombe. Sasa kuchukua kombe kwa vile sisi tulikuwa timu changa ikawa tuwezi kuwakilisha Kenya. Sasa tukapewa deal tuwakilishe Kenya ama tubaki pale pale ama tuachie timu moja FC iende sisi tu tupandishwe kwenye daraja la Premier League. Sasa tukakubaliana hiyo kupandishwa kwa daraja Premier League. Hapo ndio tulipoingia. Ndio tukacheza na FC, ndio FC wakanionea pale. Naam. Ndio wakamtuma Mahmoud Abbas ambaye ndiye alikuwa goalkeeper shupavu mimi hapo FC. Wakamtuma aje kuzungumza na mimi. Sasa alipokuja kuzungumza na mimi, mimi nilishangaa na kumbe mimi mwenyewe nakujua wewe ndio goalkeeper hatari Kenya hii. Hakuna anayeweza kutoka. Utakwaje waweza kunichukua mimi? Na kwa mtoto mdogo jamani. Kanaambia mimi nakutaka wewe. Maana yake mimi naona wewe ndio unaweza. Nikamwambia sasa mimi hapa mimi nacheza. Unichukue kule na uniweke kwenye bench. Akanambia wewe ukitaka kuwa champion lazima ushinde champion. Utakuwaje champion bila kushinda champion? Mimi nikafikiria nikaona hiyo ni challenge. Nikaona acha nijaribu ndio nikaja kwa join. Na hapo ulikuwa shuleni? Mko wasoma? Nilikuwa nilikuwa highway. Haukutatizika sasa na masomo? Ilikuwa na kidogo mwanzo kwa shule. Maana yake tulikuwa tunafanya mazoezi jioni. Naam. Ulipoingia FC ulicheza miaka mingapi? FC nimecheza kutoka 1986 mpaka 91. Naam.
85 mpaka 91. Naam. Alafu ukaenda Afrika Kusini. 81 mpaka no 91 mpaka 93. Tuambie kuhusu Kwakwa Stars. Siku hizi nasikia imebadilishwa jina. Je, maisha ama safari yako kwenda Afrika Kusini ilikuwa vipi? Kizingatia kwamba wakati ule pengine kulikuwa na vita apartheid nini huko Mkenya umetoka umeingia huko umetoka kwa nchi ambayo kuna amani. Uli survive vipi? Ilikuwa mwanzo ilikuwa kitisho kwangu. Manake hiyo agent alivyokuja tulikuwa Eastern Central nini Uganda. Na hiyo agent alikuwa anakuja kumtafuta Tom Odhiambo ambaye ndiye alikuwa striker wetu. Alivyokuwa na watch mechi zetu akavutiwa na mchezo wangu. Akaja akazungumza na mimi akaniambia mimi nataka uje South Africa. Na mimi niende South Africa. Wewe mwanzo ulikuja ulikuwa unamtaka striker. Akasema nilikuwa namtaka striker lakini pia mimi naona wewe pia unaweza tusaidia. Naam. Akanielezea team Kwako Stars jina lenyewe lilikuwa ngumu. No. Hata ku pronounce Kwako Stars ndio na pronounce hiyo. Nikamwambia acha nimalize mechi nipe wakati nimalize mechi yale. Nchi yangu inakuja mwanzo. Acha shughulike mechi shughulia nchi kwanza tukimaliza ndio tutaelewana. Na hapo tulipomaliza wakapanga mipango tukaenda trials. South Africa. Ilikuwa vigumu manake ile reception tulipata kule ilikuwa ni bado walikuwa wataki ma foreign. Tukaenda trials hiyo mwezi mzima ilikuwa atuku mimi trials nilivyokuwa najua trials ilikuwa ni uende kule upe mechi kama moja mbili ucheze kwa kuona. Tulipoenda kule sisi tulienda pre-season. Tulikuwa msituni kule kukimbia. Mwezi mzima tukuwa na uwanja. Na mimi nilikuwa wakati huo nilikuwa nimetoka FC nimeenda bandari. Nikachukua leave. Sasa mimi kwa na mimi nimechukua leave. Leave yangu inaenda kuisha. Sijajua nachukuliwa. Alafu kazi niipoteze. Itakuwa ni hasara kwangu. Nikamuuliza mkubwa mambo yetu namna gani. Akaniambia kwa naendelea tu mazoezi. Nikamwambia kesho ndio leave yangu inaisha. Na mimi kama hujaamua mimi bwana nipe passport yangu mimi nirudi nyumbani. Alikasirika sana kani pa passport na katurudisha sisi wote. Tulikuwa mimi Tom Odhiambo na Intense John Tanzania. Kurudi huku walikasirika na mimi kwa sababu mimi ndiye nilikuwa sababu cha wao kurudi. Wao walikuwa ready kukaa. Lakini mimi ilikuwa najiulizia mimi mwenyewe. Naam. Sasa kurudi huku nikao siku mbili tatu ilikuwa Alhamisi. Na nikapigiwa simu. Kwa yule mkubwa kwa Costa. Akaambia John, hebu sole nataka urudi. Nikamwambia vile ulivyonifanya tena nirudi. Nikamwambia sasa tumepangilia vizuri tunakutaka wewe uje sign contract. Tunacheza na Keza Chiefs Sunday. Quarter final ya BP Top 8. Nikamuelezea sawa. Akamwambia tafuta clearance yako kwa klabu na kwa federation. Sasa klabu bandari ilinipa clearance. Kwenda kwa federation ilikuwa sikuweza wakati ilikuwa ni Samuel Bingo Secretary General. Nikazungumza naye akaona kuna mahitaji kuna sheria zile kwa klabu ile ifanye wakati ilikuwa mdogo. Nika plead naye akakubali akaelewana nao mimi nikaondoka ilikuwa niyo on Friday. Ukaacha wenzako uliokuja nao? Wenzangu hawakumchukua yule Tom Odhiambo lakini walimchukua Intense John. Sasa kule mimi sijui Intense John anazungumza naye vipi. Tulikutania naye kule South Africa. Kufika kule ndo akani tukaenda medical check up tukaenda medical kumaliza medical check up. Medical check up tukaenda kuchukua kanichokanite kuuliza vifaa gani nahitaji. Tukaenda shopping pale kafanya shopping. Akaniambia sasa contract kwa chini kaelewana. Mimi kwa mtoto mimi nilikuwa sijui mambo ya contract. Miaka mingapi hapo sasa? Ilikuwa kama kwa 22 na ilikuwa si kama wakati huu ulikuwa unafunzwa nini ya kufanya ama una agent mtu anakaa naye na kile walikupa ndio chochote kile walinipa ndio nilichukua. Lakini wakati ule uliona kama umekuwa sonko sana. Nilikuwa naona ilikuwa tofauti tofauti kubwa sana. Kamalizana nao Friday Saturday ikawa tuende kusaini ile kadi kuna ile kadi ya kucheza hiyo kama ndio ID yako ya kucheza. Sasa tulipomaliza Saturday tukaondoka safari mpaka kwako ni kama masaa matatu. Kufika tukapata wale ndio wanamaliza mazoezi wanafanya ile penalty. Sasa ile kocha mimi kuingia uwanjani kocha akasema hakuna haja kutumia manake hujakuwa na sisi mazoezi. Tumemaliza nenda penalty. Tutatumia ile yuko. Sasa mimi kwa nikuondoka narudi mwenye timu ile alikuja kunichukua. Kwanza kwani unarudi kama kocha anaambia nimechelewa akasema hapana. Nimeshughulika yote pesa yote nimetumia kuleta hapa. Wewe ndio unacheza mechi kesho. Urudi pale ndani.
Kenya, nikamwambia njoo uzungumze na coach mwenyewe. Akaja akazungumza na coach, coach akamwambia sawa. Tukaenda kupigiza penalty, mimi niko na ile jet lag. Sasa niko nimechoka. Ukalimo. Zote zilifungwa zote ndani. Ndio tukaenda camp. Naam. Kwa mkia asubuhi tukaenda match. Kwanza jua wale lunch, awali lunch kama huko. Namna kula lunch, maana yake mechi ilikuwa saa 9 mnakula lunch yenu. Nikongoja ile breakfast na mbiongojea. Mm-hmm. Breakfast atuli breakfast. Sami saa 4 ndo naitwa pale kula. Saa 3. Kula mika free ndo breakfast bado kuna lunch. Sio kula kidogo. Kumbe ndio ilikuwa combination ya lunch. Sio kula kidogo. Ukijua kuna lunch na karibia. Yeah. Tukaenda mechi. Naam. Hiyo ndio ilikuwa mechi kubwa ambayo iliniinua South Africa. Tukacheza, tukatoka, tukafunga bao mbili. Mm-hmm. Mapema nakumbuka kwa staff. Sasa niliporudi changing room nilikuwa nakuja mimi nafikiria watanifikiriaje watanirudisha nyumbani. Nimefunga mechi mbili. Naam. Na yeye alikuwa ananingoja pale kwa mlango wa changing room mwenye timu. Mimi kuja pale akanishika. Naam. Akanitukaingia naye kwa changing room, naona wachezaji wananipigia makofi. Akamwambia kapteni muelezee kwa nini tumpigia makofi. Kapteni akasema alikuwa anaitwa Elvis Manana. Akasema tupigia makofi kwa sababu yeye umetuokoa, tungelifunga bao nyingi. Kwa sababu yeye alikuwa mkali sana. Moyo ulikuwa chini kama underdog. Sasa huku tukifupisha kwa sababu muda wetu unasonga. Ukakaa huko kwa muda gani kwa sababu kutoka hapo ukaenda Marekani? Nilikaa South Africa for 3 years. Naam. Nikapata jeraha la bega. Napole. Nikaenda matibabu Amerika. Ah, Marekani ulienda matibabu huko kwenda kucheza. Sikwenda kucheza. Ilikuwa vipi huko Marekani? Kutibiwa kule tena nikapata ka team semi pro kule. Kandanda ilikuwa kwenye damu. Kwenye damu nikaanza kucheza kule. Tena nikaumiza ile bega, mkubwa akakasirika kwa sababu nilikuwa nifanye niende through rehab. Alafu upone urudi uendelee kucheza. Ndio kucheza sana kuumiza tena. Ndio hapo kidogo hatukuelewana kidogo. Nikaja nikabaki tena Amerika. Naam. So ukasalia Amerika kwa miaka mingapi? Nilikaa kule miaka kama 10 na Naam, ulikaa huko sana. Mbona sisikii accent? Nimekaa Kenya. Haukusahau Kiswahili. Vitatu nimekaa Kenya sasa toka ndio. Naam. Tangu rudi umekaa miaka mingapi? Miaka inaenda mwaka 4 sasa. Mwaka 4. Ah, hukupata citizenship. Watu wengi uko na green card. Sasa wakati wote tu ukitaka unarudi huko. Watu ambao wameishi ngambo, wachezaji ambao wamecheza kimataifa, wakati mwingi wakirudi Kenya wana changamoto. Kuna changamoto zipi ambazo haupata ukija? Ah, mwanzo ni reception. Ukija huku kama mimi nilikuja nipata vitu vingi vimebadilika. Wale walikuwa wakubwa, wale walikuwa tumezoea nao wote wakuwepo. Wote ni ile young generation ilikuja. Na kuja wale young generation wana feel ni wakati wewe tupatie wakati wao. Wakati wako ulipitwa, sasa ulipitwa na wakati. Uwaendi vile. Mm-hmm. Wakati wako ikifika itafika. Simu zako atasema. Maanake mimi nilipoenda pale mwa muda kuniachia. Mimi nenda pale kung'ang'ana. Nataka kujua wewe ni mchezaji mzuri, kubali challenge. Mm-hmm. Fight for your respect. Fight for your respect. Mm-hmm. Respect yako ni kumtoa yule pale. Usi expect ya atoke. Akuachie. Unajua utaingangania, utakuwa na bidii kwa sababu uliachiwa. Mhm. Lakini ukimtoa utakuwa na bidii kwa sababu utajua ulingangana kumtoa. Na pia mwingine inakuwa na competition. Mhm. Inafanya kuwa watu wana nguvu ya kuwa na moyo ya kucheza na bidii. Naam. Kusema hivyo FC ya wakati ule ilikuwa ni FC kweli. Lakini mbona kidogo FC ya sasa ina matatizo chungu nzima? Unapoteza ule umaarufu ambao ulikuwepo. Kusema kweli, hata mimi mwenyewe nilikuwa FC. FC ni timu nzuri, ni timu kubwa. Lakini kuna mambo madogo madogo ndani ambayo yanaumiza hiyo timu. Wanaweza wakaanza vizuri, kuna siasa ndogo zinatokea. Ambayo hazieleweki zinatokea wapi. Ambazo mimi mwenyewe wakati nilikuwa FC, watu walikuwa na passion kuanzia official, wachezaji, security, mpaka mafans. Hiyo passion kidogo ilipotea. Kila mtu ana goal yake, kuna kitu anatafuta pale. Zaidi ya matokeo. Na hiyo ndo kidogo inaumiza timu. Imepotea. Na pengine uzungumzie muda wetu ukisonga sana. Enzi zile watoto wa primary ama hata shule ya upili walikuwa wanaangaliwa sana wale ambao wana talanta. Tuangazie kama Dennis Munyendo ambaye sasa hivi ni mwalimu mkuu wa shule huko Western. Think Mkumu Boys.
yeye alichezea AFCON kama katika shule ya upili. Yeah. Mbona sasa hawaendi katika shule za upili na kupatia fursa wale watu ambao ni wadogo kidogo na kuwapatia fursa ya kuweza kupanda? Hapo. Ama wewe unafanya hivyo kwa sababu mwenyewe ni kocha? Mimi upendelea vile. Ningependelea vile kwa sababu ilisaidia hata sisi wenyewe tulionekania pale. Naam. Hiyo ndio pia ndio kidogo tulipotea njia. Alafu mpira ilikuwa ni nation Kenya nzima. Hata kitimu ya taifa watu walikuwa wanatokea kutoka pande zote. Naam. Eh, so kuna mahali tunasahau, tunaidharau. Lakini hawezi jua kuna yule ambaye anaweza kuwa Kenya. Naam. Inawezekana kurudi huko na kukuza talanta kwa katika shule za upili. Inawezekana. Naam. Kuna mtazamaji ambaye ameuliza swali, kati ya Dan Musuku na Kadenge nani mkali? Sasa nikuulize hivi. Na Kadenge. Naam. Amesema nani mkali? Wote ni wakali kwa njia zao. Kila mtu ana ukali wake. Ni kama Messi na Ronaldo. Naam. Kila mtu ana ukali wake. Uh-huh. Kadenge ni mkali, Dan ni mkali kwangu wote. Unashabikia timu gani ya kimataifa? Kwa nchi. Naam. Nchi yangu toka utotoni ni Brazil. Brazil. Naam. Alafu pengine ni mechi gani ambayo unakumbuka zaidi ambayo ulicheza? Pengine kukaharibika ama kukaa kuzuri zaidi. Ambapo hata leo ukilala ukiamka ukiamua kufikiria kandanda, hujaisahau hiyo siku. Kama ulilimwa sana ama pengine mlishinda sana. Mechi naikumbuka. Kama ni mechi mbaya, ni mechi kati yetu na Gor Mahia. Naam, mashemeji. Ilikuwa aje wakati huo tulikuwa tunacheza, ilikuwa mechi hiyo. Ilikuwa kati hiyo ilikuwa ni 87. Naam. Nakumbuka wakati hiyo Peter Dawa kitufunga bao. Ilikuwa ni bao moja mbovu sana. Makosa ilikuwa kati ya mimi na defender wangu. Atukuelewana tukagongana, akachukua ile mpira peke yake akaukalia. Wewe imagine mashemeji akaukalia na akausukuma. Ilikuwa uchungu kwa mashabiki. Kweli. Walikasirika, hata mimi mwenyewe kutoka uwanjani ilikuwa ni shida. Walikasirikia? Na walikasirika. Umewahi pigwa na mashabiki? Ah, sijawahi pigwa lakini nishatishiwa kupigwa. Naam. Hiyo hasama ya mashemeji ilitokea wapi? Hiyo ilianza kabla hata mimi ni join. Hiyo ni hizo ndio timu mbili Kenya. No. Ni kama Simba na Yanga. Naam. Hizo ni timu mbili zianza kabla hata siri yenyewe tujazaliwa. Katika sekunde 10 kauli zako za mwisho tukimalizia. Kama kuna lolote ungependa kusema? Mimi vile nilivyosema, ningesema kuwa hii katika hii mambo yanaendelea mpira sasa Kenya iko mgubishi wa KFKF na KPL. Wangelikaa chini waelewane, waje na jibu ambalo litasaidia sisi wote. Naam. Kwa sababu mimi naona ule FKF, president of FKF, anashughulikia masuala ya wachezaji na makochi kwa make sure klabu ziwe na fedha zile zitaweza kuwalipa. Ambayo hiyo ndio shida inapitia Kenya hii. Naam. Na tusimpuuze. Naam. Kwa sababu kijana anajaribu kupeleka Kenya mahali fulani kimpira. Asante sana. Asante. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi katika makala haya ya Wako Wapi. Tumekuwa naye John Marcel Busolo ambaye anafahamika kama JB, ameweza kutueleza, umepata kumsikia. Sasa unajua Wako Wapi. Kama kawaida mimi kuuliza iwapo kuna yeyote ambaye ungependa kumuona kwenye makala haya ya Wako Wapi, tuandikie ujumbe mfupi kwenye nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNnews, @KTNKenya na vilevile @MaryKilobi. Shukran sana kwa kujumuika nasi. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Mola akiridhia, tena tukutane hapo kesho tukiwa na taarifa zingine. Kwa heri kwa sasa.